Miche nye ningeambia Musalia, si tunataka tumuone kwa tepe ya urais. Atutake atuangushe kama wakati ule. Lazima Mudavadi atafute marafiki ambao wanaweza mtengeneza, apate kiti ya urais. Waluya Mudavadi jana akuongea ana support Ruto mkono. Alitafuta Ruto venye Kalonzo, alitafuta Raila kuenda kwa chama yake. Kwa hivyo tumepea Musalia nguvu, yeye anaenda kuania kiti cha urais katika chama cha ANC. Tunampea ile nguvu na uwezo wa yeye kuenda kuungana na watu wengine kutafuta nini? Kiti cha urais. Nataka niambie rafiki yangu Kalonzo kwanza. 2013 ulidanganywa ukaingia box au kupata matunda. 2017 ulidanganywa ukaingia box ukupata matunda. Hata ukienda 2022 Kalonzo au utapata matunda. Matunda watu wote tumenusa na tumetoa mapua. Matunda iko kwa Raila, matunda iko kwa Ruto. Pinduka, angalia chini, fikiria, tasama, angalia njia, uliza, kuja kwa safari ya Ruto utapata matunda. Wacha marafiki zako umekuwa nao wawili wamekuja, amebaki tu ni wewe. Ukijiweka kwa mambo ya Gideon, Gideon si wewe kuja huku, tutembee pamoja.